day one okay. Boy, I really need you. Basta! Basta! Bwana asifiwe. Amina. Okay. Eh, ubaje kadongo. Mimi niko fiti kabisa. Yeah, mimi niko salama lakini umepotea kanisa sana. Shida ni gani? Sikupenda. Unajua nimekuwa na shida na mambo na shule. Okay. But I promise nitarudi. Yeah, inafaa hivyo. Urudi kanisa juu lakini kama mambo iko sawa, hiyo ndio ile kitu muhimu. Lakini pasta nataka kausaidizi. Ah, usaidizi gani hiyo? I'm always here to help. Right? Okay. Matthew 7:7. Inamaanisha nini? Unataka kujua kwa nini? Why do you want to know? Kwa nini nataka kujua? Yeah. Nani? Ndio anapenda kumzungua hapo. Ni nani? Hii saa 5. Ulazima kwende mwaniki. Kazi tu ni kuomba mtu chumvi, ya hayazi nunua chumvi ya tenpo. Na nacheza PS ya 300. Ingia! Hai, kadong, sasa? Kwa sana. Niaje, mwakumis? Mbani ya musha wana. Umuko aje. Mbani miss? Long time. Sasa? Fuga. Nice to see you. So kadong, uni besti yangu. Uni besti yangu, naika Cindy. Ha, rajo unamujua. Namjua ni bishtamuni. Oh, I'm Wanjiko. Okay. So me, nilikuwa mahali job. Alafu kukaku usiku. Naona hii masaa na girl child. So me nikaonelea nikuje nilale, alafu kisha asubuhi mapema nitoke. Yeah. Ah, ni sawa haina shida. Lakini mbona hujalala kwake? Kado. Kuna mtu atazilala watatu. Oh. Ah, ni sawa basi. Utalala tu haina shida. Anything for you? Actually, ngojeni anapiga so. Okay, bye. Nice. I'll see you, eh? So, how is life? I'm fit, I'm aje. Bado una vixen, eh? Bado una vixen. So, sasa utafanya hivi, eh? Mimi nitalala hapa. Na ulale hapo kwa kitanda. Mbona uta kulala? Mimi kwa nina kula watu. Hapana, leo hapana. Wacha mimi nilale hapa. Utalala hapa. Acha nichukue duvet pale, nijiekele hapa. Sawa. Feel safe. Kadon, washroom ziko wapi? Ni freshen up. Utaingia hivi, upige left. Okay. Then right. Kifika hapa ujue umepotea urudi. Kadon. Ndio hizi, nimeona rudi hiyo hapa. Sawa. Sawa, eh? Sawa. Freshen up. Chenko again. Ah, sina bana, sijalipa. Anisaidie mafuta. Iko hapa kwa drawer ya pili. Drawer ya pili. Iko hapa. Hii yote, kwa nini unyongaga? Pana bana. Cindy. Kadoro. Huh? Anti 77. Ai, inafaa hivyo. Pole basi. Kadong. Yeah. Matthew 7:7. Sawa. Kadong. Yes. Nijua naenda kesho mapema. So Matthew 7:7. Okay. Na inafaa hivyo baba. Nasema, okay. Ask and it shall be given unto you. Kadong. Yes. Nojo naenda kesho mapema. So Matthew 7:7. Jesus! Jesus! Sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days.